Viatu umerusha wapi? Rusha. Wapi? Huko. Huko wapi? Viatu umerusha wapi? Rusha. Wapi? Hapa. Wapi? Eh? Wewe unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sema. Utaki? Nitaambia shushu. Sema venye unaitwa. Ndio niende nikakununulia tamu. Taki. Na simati. Taki. Utaki? Kwa nini? Sema venye unaitwa. Utaki? Kwa nini? Taki. Mama ameenda wapi? Mama ameenda wapi? Mama. Kule. Kule wapi? Eh? Kule wapi? Mama. Ameenda wapi mama? Mama. Koko. Huko wapi? Huko wapi? Huko wapi? Huko. Huko wapi? Huko wapi? Huko. Chum. Chum. Chum tena. Chum. Chum. Taki. Utaki? Wewe unataka kuchum? Kwa nini? Hesabu moja. Moja. One. Two. Sema one. One. Sema one. One. Utaki? Kwa nini? Utaki kwa nini? Alta. Man. Two. Sema two. Taki. Ataki. Anasema ataki. Anasema ataki. Wewe tukachukue switch. Sema hesabu kutoka kwanza. Kutoka nambari ya moja hadi ya kumi. Si hesabu. Hesabu. Twende tukachukue switch. Hesabu kwanza. Ataki. Ataki.